Are you ready to hear God's word? All the joys in the house, are you ready to hear God's word? Sini mulisikia hiyo advert mkasikia ukajikuta alafu ukakuja ukakuta tajeni yuko. Ukaangalia atapamera yuko. Amen. It's because we are in this together. So I want all of us to arise and welcome our speaker. Our speaker comes from Nairobi Baptist Church, Gong Road. Her name is Beatrice Kiruta. Josephine, welcome to Deliverance Church Zimmerman. These are called the Daughters of Impact. They believe that with God's backup, they will make an impact wherever they go. Can we put our hearts together and welcome our speaker this afternoon to come and bring us God's word? Clap for her until she's here. Clap for her the way you'd want to be clapped for. Amen. Amen. You sit. Good afternoon. I don't know whether I can match up with the spirit, the mood is good. And I just want to thank God for this opportunity. As Pastor Alice has told you, my name is Josephine Kiruta, and I love the Lord as my personal savior. Deliverance Church. I was there when Deliverance Church was founded at Karioko Social Hall. You remember those days? With Joe Kayo, evangelist Joe Kayo. Those days he was an evangelist. And that is where I grew in my early Christian years. That's where I drank the milk that we are told, drink pure milk. I drank pure milk from the word of God as brought to us those days by Reverend Joe Kayo, or now he's a Dr. Bishop. Well, how do we address him now? Wherever he is, Bishop Dr. Joe Kayo. Do you know him? You have heard of him? Now, that is history. This is that time, and that was in the early 70s, I have known the goodness of the Lord. Those days I was a young girl of around 18 years, 19, then went to college in my 20s, early 20s. And I have seen the faithfulness of the Lord over the years. Right now I worship at Nairobi Baptist Church, as you have been told by Pastor Alice. And I have brought some of my friends with me. We do ministry together. And I just want to ask them to come so that we can introduce them to you and they say a word or two. I have asked them to do a short testimony, each one of them. Nimewaomba kila moja ashuhudie kidogo. Namkariri hapa sana sana. Niko na marafiki zangu, if I speak Kiswahili, it's fine. Speak it's fine. English. Okay. Eh? If I speak Ikamba, speak Ikuyu. Okay, I brought my true friends here. So nimekuja na marafiki wangu wawili. And they will tell you who they are. And na watawaelezea wao ni kina nani. And each one of them will say a short testimony with their encounter with the grief. Na kila moja atashiriki ushuhuda kidogo jinsi wamekuwa katika hii hali ambayo tunaenda kuzungumzia. Praise God. Bwana asifiwe. Oh ladies, how yeah. Are you? Wadada habari zenu? Do you love the Lord? Mwampenda Yesu? Amen. Amen. My name is Abijah Yetao.
Naitwa Abija Gitau. A mother of three beautiful girls. Mimi ni mama ya wasichana watatu. And through the blessing of the Lord. Na kupitia baraka zake Bwana. I've got two sons. Niko na vijana wawili. Na three grandchildren. Na mimi ni na wajukuu watatu. I was widowed like my sister there. When I was only 42 years, I was not even 42. I was going to be 42 years old. Mume wangu alifariki nikiwa karibu kufikia miaka 42. And he passed on through a tragic car accident. Na alikufa katika ajali mbaya ya barabarani. When we were coming from his grandmother's funeral. Na tulikuwa tumeenda kumzika nyanya yake. What I discovered when he left. Niligundua jambo fulani alipofariki. Because I was unemployed. Sababu sikuwa mimi nimeajiriwa. That when he walked away. Ya kwamba aliponiondokea. God walked in. Mungu naye akaingia ndani. And through my desperation. Na katika ile hali ya uchungu wangu. Because I knew the Lord. Sababu nilimjua Bwana. I lifted up my hands. Niliinua mikono yangu juu. In my bedroom. Katika chumba yangu ya kulala. I cried to the Lord. Nikamlilia Mungu. I told him. Nikamwambia. Father, you know I'm not employed. Baba unanielewa ya kwamba mimi sijaajiliwa. I've got children in school. Niko na watoto ambao wako shuleni. My mother-in-law has cancer. Mamangu mkwe anaungua saratani. And we have used all our money. Na tumetumia pesa yetu yote. But I beg you, Father. Lakini nakusihie Baba. Let my children never miss school. Usiwahi kuruhusu watoto wangu wakose kwenda shuleni. Because of lack of money. Kwa ajili ya kukosa pesa. That father is a provider. Huyo baba naongea juu yake, yeye ni mpeanaji. He gave me friends. Alinipatia marafiki. Wakanishika mkono. They walked with me holding my hand. I got something to do. Nikapata jambo la kufanya. Today I've got two graduates. Saa hii ninapoongea kwangu nyumbani kuna graduates wawili wa university. And as you can hear, I've got two sons-in-law. Na tayari vile nimewaelezea niko na vijana wakwe wawili. And I thank God very much. Na mimi namshukuru Mungu sana. For the Church of Christ. Ya kwamba kanisa lake Kristo. Held me my hand. Ilishika mkono wangu. They encouraged me when I was down. Wakanitia moyo nilipokuwa chini. And they showed me that Father. Na wakanionyesha huyo Baba. Who is in heaven? Ambaye yuko mbinguni. Has sent his people. Amewatuma watu wake. To lift you up. Ili waniinue. And I praise God for that. Na mimi namshukuru Mungu kwa hayo. Today. Leo. If I was to tell you what God has done for me. Ningepata nafasi niwaelezee yote ambayo Mungu ametenda. You would say I was bragging. Itasikika ni kama kwamba najiponea najivuna. But God can give you something from nothing. Lakini Mungu ana uwezo wa kukupatia vitu kutoka pahali hakuna kitu. Because like those who are sitting here, when your husband died, who are widowed. Ni kama tu nyinyi ambao mmeketi hapa na wamefariki umebaki mjane. When people go away. Watu wanapoondoka. When you look left. Unaangalia kushoto. You see debt. Unaona madeni. In the middle. Katikati. Debt. Madeni. Na upande wa right. Na mkono wa kulia. And the only person who can lift you up from that situation. Na mtu wa pekee ambaye anaweza kukuinua kutoka ile hali. Is our God and our Father. Ni Mungu wetu na Baba yetu. And I praise God for that. Na mimi namshukuru Bwana kwa ajili ya hiyo. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe.
My name is Eunice Kimani, and I love the Lord as my personal Savior. Mimi naitwa Eunice Kimani na mimi nampenda Yesu. I got born again as a young girl in school. Niliokoka nikiwa msichana mchanga shuleni. And I've seen the hand of God. Na mimi nimeona mkono wa Bwana. I've gone through grief in various stages. Nimeumia na nimeomboleza kwa njia nyingi. But what I want to talk about is grief in the workplace. Mimi nataka kuongea juu ya kuomboleza katika mahali pa kazini. When you lose your colleague. Panapo mmoja wenu ambao mnafanya kazi naye amefariki. I lost my boss last year and we were working closely. Nilipoteza mkubwa wangu mwaka uliopita na tulikuwa tunatenda kazi na yeye kwa karibu. And she died from cancer. Alifariki kutokana na saratani. And I was one of the last people to see her before she passed on. Na nilikuwa mmoja wa wale watu walimuona mara ya mwisho kabla afariki. Before she passed on, kabla ya kufariki, I was quite low. Nilikuwa najisikia niko chini sana. I could not even do my work well. Sikuwa naweza kufanya kazi yangu kikamilifu. And I did not understand why. Na mimi sikuelewa ni kwa nini. And it's until I spoke to somebody later. Na ni baadaye nilipomnenea mtu fulani. That I realized. Nikagundua. That I was grieving before. Yani nilianza kuomboleza kabla. She passed on. Huyu rafiki yangu mkubwa wangu kufariki. After that we were busy. Kuanzia pale tukakuwa tuko na shughuli mingi. Preparing for her burial. Tukipanga juu ya mazishi yake. And we finished that process. Ya hiyo mpango ukaisha. And later. Na baadaye. That's when I actually realized the loss. Ndio niligundua ile kupoteza nilikuwa nimepoteza. Because this is someone I'd see daily in the office. Sababu ni mtu tulifanya naye kazi kila siku katika ofisi. And we worked closely together. Na tulifanya kazi karibu sana pamoja. And I could see her pain. Na nilikuwa naona ule uchungu alikuwa anapitia. But I did not understand. Lakini sikuelewa. But later, baadaye, the Lord has continued to heal me. Mungu ameendelea kuniponya. Because one thing I realize, sababu jambo moja niligundua, is that in the workplace, katika pahali pa kazi, nobody has time for you. Hakuna yeyote ambaye ana wakati na wewe. There is work to be done. Report ili ufanye kazi. There are deadlines to beat. Kunazo masaa na wakati zimewekwa mikakati ya kukamilisha. And you must work whether you like it or not. Na ni lazima ufanye kazi uwe unapenda ama hupendi. But I thank God. Lakini namshukuru Mungu. For giving me the strength. Kwa kunipatia nguvu. To go through that season. Kupitia ile wakati. That now I can stand strong and speak. Ya kwamba sasa ninazo nguvu za kusimama na hata kunena. And even speak about her. Na hata kuongea juu ya rafiki yangu. Sometimes it was difficult. Siku zingine ilikuwa ni ngumu sana. To even walk into that office. Hata kuenda na kuingia katika ile ofisi. Because the memories will come back. Sababu ile kumkumbuka ilikuwa inanijia. But now it's not difficult. Lakini sasa sio ngumu tena. The Lord has continued to heal me. Bwana ameendelea kuniponya. And I thank God for my sisters from church. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya wadada wangu kutoka kanisani. Because in the workplace, sababu pa kazi, nobody really cares about your emotions or anything. Hakuna yule anashughulika sana kwa hisia zako ama chochote kile. But we have a God. Lakini tunaye Mungu. And I know a God who cares. Na mimi namjua Mungu ambaye anatujali. You'll cry in the office. Utalia office kwa ofisi. And nobody cares about you. Na lili hakuna mtu anajali ya kwamba unalia. But when you cry to God. Lakini unapomlilia Mungu. He sees those tears. Anaona yale machozi. And he heals you. Na anakuponya. And he'll give you older sisters. Na atakupa wadada ambao wameenda mbele zako.
who will hold you up. Ambao atakushikilia. They'll hold your hand. Watashika mkono wako. They'll not judge you. Hawatakuhukumu. Because our God doesn't judge anyone. Ni sababu Mungu wetu hahukumiwi, hamkumiwi yeyote. Yes, so I thank God. Na kwa hivyo namshukuru Mungu. And I trust, Lord, that you'll be blessed. Na mimi naamini Bwana ya kwamba mtabarikiwa. God bless you. Mbarikiwe sana. It looks like we have come to spoil your good mood. Inakaa ni kama tumekuja kuharibu jinsi mlikuwa na ile hali ya kusherehekea. Because today we are going to a place where you most people don't like to go. Ni sababu leo tunataka kuingia pahali watu wengi hawapendi kuingia. And that is area of emotional pain. Na hiyo ni sehemu ya uchungu wa hisia zetu. So I want us to say a short prayer, then we continue. Ninataka tuombe alafu tutaendelea. Heavenly Father, we bring our hearts to you this afternoon. Baba yetu, tunaleta roho zetu mbele zako. We thank you, Lord, for this congregation. Tunakushukuru kwa ajili ya umati huu. We thank you for the blessings that we have heard about and that we continue to witness. Tunakushukuru kwa ajili ya baraka ambazo tumesikia juu yake na tunaendelea kushuhudia. We thank you for each and everyone who has come here tonight, this afternoon. Na tunakushukuru kwa kila mmoja wetu ambaye amefika adhuhuri ya leo. You are the one who knows and understands us, oh God. Wewe ndiye tuelewa. You are the one who knows what we are going through, oh God. Wewe unajua ni nini tunapitia. You are the one who understands our struggles, our pain and our sorrows. Wewe ndiye unaelewa shida zetu na machungu na zile shida tunapitia. We invite you, Holy Spirit. Tunakualika Roho Mtakatifu. Come and minister to each one of us individually. Karibu tuhudumie kila mmoja wetu binafsi. Touch us in areas that we have neglected. Tuguze sehemu ambazo tumeachilia. Touch our very hearts, oh God. Guza roho zetu, Mfalme. Touch our emotions. Guza hisia zetu. Minister to your people. Hudumia watu wako. Lord, I commit myself in your hands as a channel of your blessings. Mungu, najipeana mikononi mwako nikiwa chombo cha kuleta baraka zako. May your blessings flow through your people, Lord. Na naomba baraka zako zikatiririke katika mioyo ya watu wako. And it is in Jesus' name that we pray. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Thank you. Asante. I have not told you much about myself. Sijaongea sana juu kuhusu mimi. And I want to tell you that I am a mother of 4 grown-ups. Na mimi ni mama ya watoto wanne ambao ni watu wazima. And I'm a grandfather, a mother of 6 wonderful children. Na mimi tayari nina wajukuu wa 6 ambao ni waajabu. How many of you have grandchildren? Ni wangapi tunao wajukuu? Wow, I relate. Hiyo ni mzuri sana. I relate with you. Na tuko katika sehemu moja. How many of you have grandparents? Ni wangapi ambao mnaitwa nyanya? Living grandparents. Oh, uko na nyanya yako na ako hai. Wow, love them. Aha, wapende hao. Because they love you so much. Sababu anakupenda sana. Thank you. So I lost my husband about 10 years ago. Nilipoteza mume wangu miaka 10 iliyopita. Through a tragic road accident. Ilikuwa katika ajali ya gari ambayo ilikuwa mbaya sana. And of all people. Na miongoni ya watu wote. I never thought that my husband would die. Mimi sijai siku moja kuketi nikafikiria mume wangu ataweza fariki. In fact, those days I used to be a bit sickly. Siku zile akiwa hai nilikuwa mgonjwa kidogo. And I was thinking I would be the one to go first. Na mimi nilikuwa nikiwaza nafikiria labda mimi ndiye nitakufa kabla ya yeye. He was the stronger one of the two. Yeye ndiye alikuwa ana nguvu kuliko sisi wote wawili. And I was wondering now, God. Na mimi nilikuwa nawaza sasa Mungu. You have taken the strong one. Mbona sasa vile umebeba yule ambaye ana nguvu? What am I going to do? Mimi nitafanyaje? But I thank God because there are ladies from our church. Lakini namshukuru Mungu ni sababu kunao wadada kutoka kanisa ambalo mimi huabudu. We have a ministry called the Olives.
Tunayo huduma inaitwa The Olives. Abija and I are members. Na tunao na wadada wangu wawili ni washirika wa ile ushirika. The other one is a young lady. She's not married. Abija is the one. Abija is a member of that fellowship. The other girl is a young girl. She's not married yet. Yes. Amen. And they came to my house. Na walikuja kwa nyumba yangu. I didn't know what they were coming to do. Sikuelewa hata walikuwa wanakuja kufanya nini. But after the fellowship, lakini baada ya ushirika, I realized that they were sent by God. Niligundua kwamba ni Mungu alikuwa amewatuma. Because I listened to their stories, nilisikiza hadithi zao na maushuhuda yao. I listened to their testimonies. Nikasikiza shuhuda zao. Kama Abija, she was left when she was very young. Kama Abija alikuwa ameachwa akiwa mchanga sana. And jobless. Na bila kazi. And she came driving a Mercedes. Na alipokuja kwangu alikuja akiendesha gari la Mercedes. Another one. Mwingine. Was left. Aliachwa. By her husband. Na mumewe. And the husband used to be a quantity surveyor. Na mumewe alikuwa ni mfanyikazi na surveyor. And she was a lecturer at a university herself. Yeye alikuwa ana lecture katika chuo kikuu. And she had no idea about quantity surveying. Na yeye hakujua chochote kuhusu ile kazi mwanake alikuwa anajihusisha nayo. And through her testimony, na alitoa ushuhuda. She told me she stood up. Akasema alisimama. Walked to that office. Na akaingia ile ofisi ya bwanake. And told them I'm in charge now. Na akawaambia sasa mimi ndiye boss. And all the people there were men. All the workers were men. Na wale wafanyakazi wote walikuwa ni wanaume. Let me tell you. Ebu niwaeleze. God has done wonders. The daughter of that lady. Mungu ametenda maajabu. Msichana wa huyo mama is now in America studying to become an astronaut. Ehe, ako America akisomea degree inaitwa astronaut. Kumbe mlisikia. Wala wanaenda kwa mwezi. Those are the ones who go to the moon. Ni wale wanaenda kwa mwezi. Of course, sometimes we struggle, sometimes there are issues of fees because the fees there is a lot. Hata ingawa kuna shida hapa na pale, but God comes through for her. Lakini Mungu anakuja kwa ajili yake. We have seen God's miracles. Tumeona miujiza ya Mungu. Another lady gave her testimony, she's called Rose. Kuna mwingine naye akatoa ushuhuda wake anaitwa Rose. And she was jobless when her husband died. Na hata alikuwa hana kazi wakati mumewe alifariki. And she was left with 6 children. Na akaachiwa watoto 6. And that was it. He has gone, no business. Amekufa, hakuna biashara. There is no income. Hakuna mshahara. And she's left with 6 children. Na ameachiwa watoto 6 wa kulea. And many other stories. Another one is a single mother who was never married. Na ushuhuda ni nyingi. Kuna mwingine ambaye alikuwa ni single mother kuwahi olewa. And now her children are grown up and they are doing very well. Na watoto wake sasa wamekomaa na wanafanya vyema. Now, sasa, fellowship is very important. Ushirika ni wa maana sana. That fellowship has enriched us in ways that we could not enrich ourselves. Huo ushirika umeendelea kutufanya tajiri kwa jinsi hatungejua na hatungeelewa. I don't know whether in this church you have a fellowship for different categories of losses. Sijui kama kanika saleni linao shirika za kila kikundi. Ni kweli tunazo. Some people have refused to join fellowships. Lakini kuna wale wako hapa hii kanisa, wako katika ushirika na wamekataa kuingia katika zile shirika. Even in our church, we still have people who have lost their loved ones, their husbands, and they say they don't want to be called widows. Aha. Hata kanisa letu ni vile vile. Kuna wale waume wao wamefariki na wamekataa kuingia katika ushirika wao, hawataki kuitwa wajane. Because they think, I don't know what they think a widow is. Sijaelewa wanafikiria mjane ni nani. But to me, lakini kwangu mimi, and to my sisters, na kwa wale wadada tuliko katika ushirika moja, it is the ministry. Hiyo ni huduma that God has called me into. Ambao Mungu ameniita ndani yake. I did not apply to be a widow. Mimi sikuandika barua tukikuuliza nifanyike mjane. So when it happened, kwa hivyo ilipotendeka, I knew this was God. Nilijua huyu ni Mungu.
What do you see when things, why bad things happen? Sasa unasemagani nini mambo mabaya kitendeka kwako? When you find yourself in a situation that you have not planned to be, ukijipata katika hali ambayo hukuwa na mpango ya kuwa ndani yake, that is an answer to your prayer. Hiyo inakuwaga ni jibu ya maombi yako. When we say your will be done on earth, sababu niwe unaombaga tu mapenzi yako yatendeke hapa duniani, and when it happens to you, na ikitendeka kwako, please accept that is God's tafadhali calling. Tafadhali nakuomba ukakubali ni Mungu ametenda. So we take our ministry seriously. Kwa hivyo tunachukulia huduma yetu kwa hali ya juu. What we've said, particularly me and others, na vile tumesema hasa mimi na wengineo, we tell you decide whether you want to get married someday or not. Huwa tumeiweka wazi na unajipanga ukiwa ungetaka kuolewa wakati mwingine baadaye. And tell that to God. Nawe unamwambia Mungu. In the meantime, katika hali tulio sasa, show up. Onekana, patikana. And play the parts. Na ufanye sehemu yako. And encourage others. Na mimi nitatia wengine moyo. And live a pure life. Na uishi maisha ya utakatifu. Because that is the only way you can see God's blessings in your life. Ni sababu hivyo tu ndio utaweza kuona baraka zake Mungu wetu. I know it is hard. When I joined the group of Olives in our church, na mimi naelewa ya kwamba ni ngumu. Nilipoingia ushirika wa Olives katika kanisa letu, a lady who was the chair, who had just been the chair, yule dada ambaye alikuwa mwenyekiti, got married. Alipata bwana na akaolewa. And she was over 60. Na alikuwa na zaidi ya miaka 60. And she told us, na akatuambia, that I know, na kwamba mimi najua, when my husband died, wakati bwanangu alifariki, I told God, nilimwambia bwana, that someday I would like to remarry. Ya kwamba siku moja ikifika mimi ningetaka kuolewa tena. And she settled that in her mind and forgot about it. Na yeye aliomba na akasahau na akasonga. Later on, another brother lost his wife. Baadaye mzee mwingine akapoteza bibi yake. And the children were very supportive on both sides. Na watoto pande zote mbili wakawa na washikilia sana. They encouraged them. Wakatia moyo. They planned their wedding. Wakapanga harusi yao. And they got married over 60. Na wakaolewa akiwa na zaidi ya miaka 60. With God, anything is possible, isn't it? Kwake Mungu yawezekana. So it's good to know where you are. Ni vyema kuelewa wewe uko wapi. And where you want to go. Na pahali unataka kwenda. Because the Bible says, Biblia yasema, a double-minded man or woman, mtu ambaye ana nia mbili, awe ni mwanaume ama ni mwanamke, cannot expect anything good from God. Hawezi potea kingine chochote ambacho ni kizuri kutoka kwa Bwana. If you are a single girl, wewe ukiwa ni msichana hujaolewa, live like a single girl. Uishi kama msichana mjaba. Don't live like you are married and you are also like the married spinster. Aha, usikae ni kama umeolewa lakini tena saa nyingine ni kama hujaolewa. And the man you are married to, na yule mwanaume umeolewa kwake, in quotes, maybe he has another family. Labda ako na jamii nyingine pahali pengine. How do you expect God to give you your own husband? Sasa wewe utatarajiaje Bwana akupatie mume wako? If you are divorced, ikiwa mumeachana na bwanako, tell God this is how it is. This is how it happened. Mungu, hivi ndivyo ilivyo. Let your will be done. Mapenzi yako yatendeke. In the meantime, lakini kwa wakati huu, show up. Wewe upatikane. Do the work of your ministry. Tenda kazi ya huduma yako. I don't know whether here you have the ministry for divorced and separated. In our church we have. Katika kanisa hili sijui kama kunao ushirika wa wale ambao wameachana na bwana zao. Katika kanisa letu tunao. And they get involved. Na wamepatikana katika huduma. And they encourage others. Na wanawatia wengine moyo. Okay, that's enough about myself. So that is what I'm doing in the meantime. Hivyo ndivyo mimi nafanya kwa wakati huu. I am showing up. Na mimi nimejitokezea. And that is why I'm here with you this afternoon. Na ndio mkaniita ili nije ni shiriki na nyinyi.
Now, the topic that Pastor Alice asked me to talk about. Jambo ambalo niliulizwa nionge juu yake. Is about grief. Ni juu ya kuomboleza. Kuomboleza. It's called kuomboleza. What do you call grief in your languages? What's your language? Oshakaya. Eh? Keha. Which is your language? Kikuyu. Keha. Good. Somebody else? Keha. Keha ni huzuni. Who else is from another background? Luya. What do you call grief? Luya. Eh? Kiberero. Siberero. Well. Na Luya inaitwa Ziberero. And Luo. And Luo. Wajaluo. Do you have a Luo here? Eh, Pam. Amuna. And Kamba. Yusufin, a friendly face is here. What do you call? Cheva, Cheha. It's just like Kikuyu. Kikamba, Cheva. Mm-hmm. Like Kikuyu, Tukieha. Keha, Kiberero, Siberero. Mm-hmm. I would have loved to collect a few more names. Now, for those of us who call Cheva, there's a plant that is called Cheva or Cheha in our language. Kwa wale ambao ni wao wa Cheha, kunao mumea inaitwa na hiyo jina. Do you know which one it is? Mnajua huyo mumea? Do you know Cheva in Kikamba? Mnajua huyo mumea inaitwa Cheva na Kikamba? Si Wakamba kamili. And Kikuyu, which plant? Do you have a plant called Cheha? Kwa Kikuyu kuna mumea unaitwa hiyo jina. Don't worry, the name came from Mukambani, but you don't have the plant. We have the plant. Jina inawezekana ilitoka Ukambani lakini hamkubeba mumea. You just got the name. Mlibeba tu jina. Now Cheha or Cheva is a hiyo kuomboleza. It's a parasite plant. Oh, hiyo mumea inaitwa Cheva na Kikamba inakuwa ni ile mti ambayo inakula kutoka kwa mtu ingine. Good. It is a parasite. It grows on top of another tree. Yenyewe hukua juu ya mti ya plant ingine ama mti ingine. When the tree is already grown up. Tayari mti hiyo ikiwa imemachua. And when it starts growing very small. Na ikianza kukua inakuwa ikiwa kidogo. And then it keeps on growing and as it grows. Na inaendelea kukua na inapoendelea kukua. It is eating on the mother. Inakula huu mti ambao imekuwa juu yake. And it continues to eat that mother plant. Na inaendelea kula ule mti ambao inakaa sasa kama mzazi. And if it is not pruned in good time. Na isipotolewa wakati unaofaa. The whole plant becomes Cheha. Inakula mpaka inapindua ile mti ingine inakuwa ni mti moja Cheva. Now, when you go to fetch firewood. Unapoenda kutafuta kuni. And you take it, you know, home to as firewood. Na unaibeba hiyo mti kama ndio kuni umebeba. And you put it in the fire. Ukiweka katika moto. It brings out so much smoke. Inaletaga moshi mingi sana. And then your eyes cry. Na macho yako inajaa moshi inaanza kulia. Throughout that time you are cooking with it. Wakati wote unapoendea kupika ukitumia hiyo Cheva wiping tears. Unaendelea kupanguza machozi. And I could not think of a better explanation for grief. Na mimi sikupata maelezo mazuri zaidi kuliko hiyo Cheva. Yes, thank you. So what is a grief? Kwa hivyo Cheva ni nini? We say that grief. Kuomboleza ni. What is grief? Grief is the normal and natural reaction to loss. Huwa ni ile hisia za kawaida ambazo hutupata wakati tumepoteza. The normal and natural reaction to loss. Ni zile hisia ni za kawaida na ni za. Natural, the normal and normal. And natural. Natural. Ni za kawaida. Yeah. To loss. Katika hali ya kupoteza. Yes. So when you react
That reaction is what is called hivo grief. Baba unasikiaga wakati umepoteza, hiyo ndio inaitwa grief. Now, the feeling, I define it this way. The feeling of reaching out, now this is by the Grief Recovery as a institute. It says, the feeling of reaching out to someone ile hisia ya ku who has always been there ku unataka ni kama kumrudisha ambaye aliyekuweko na ameondoka. Yeah, the feeling of reaching out to someone who has always been there. Hisia ya kumfikia ambaye amekuweko miaka yote. Only to find. Lakini tayari tena unagundua. That when you need them one more time. Like ungewataka mara tena. They are no longer there. Hata ikiwa ungewataka mara tena hawako tena. I define grief myself as the pain experienced. Mimi huelezea kuomboleza kama ni ule uchungu ambao unapitia. In the transition. Katika ile hali ya kutembea kutoka pahali alikuweko na kuelekea ukitembea sasa bila yeye. Exactly. I'm glad you're finished. Let me just read it again. Oh, sorry. Grief is the pain experienced by someone. Yani Now okay, you have said very well in Kiswahili. Let me just put it in English. Grief is a pain experienced by someone in the transition from the way things used to be to the way things have become. Ha. Following loss. Kuomboleza ni ule uchungu unapitia unapojaribu the transition. Unapojaribu kuishi katika ile hali ya kutoka pale aliyekuwa ameondoka ukitembea katika hiyo barabara na kuzoea kukaa bila yeye. Now that transition is where grief is. That transition, let's say you used to be married and now you are no longer married. Tuseme ulikuwa na bwana na sasa hauna bwana. Now the pain that you feel during that transition, ile uchungu unahisi wakati wa hiyo hali ya kubadilisha hali ya maisha, is grief. Inaitwa kuomboleza. They say you have lost an employment. Sema umevutwa kazi. Now, the pain you feel after you lose your job, ile uchungu ambao unasikia wakati umefuta kazi, unapogojea kupata ingine, that is grief. Hiyo ni kuomboleza. And it goes for many other losses. Na inakuwa ni kweli kwa kile chochote kingine unaweza kuwa umepoteza. There are over 42 losses. Kunayo zaidi ya 42 hali za kupoteza. And one of the interesting losses is when you lose data from your na moja ya hizo losses, yeah, ni wakati labda umefanya uchunguzi, umeweka data yako kwa kompyuta tena inapotea. Then it causes a lot of grief. Na inaleta uchungu mwingi. And then another grief that we never consider is when you move houses. Ile ingine ambao tunaomboleza ni wakati tumehama kutoka nyumba moja, tunaingia ingine. You move from one estate to another one. Unatoka kutoka sehemu moja ya nchi kwenda ingine. And those children have their friends there in the neighborhood. Na umewatoa watoto wako katika ile mazingira ambao wana marafiki zao. They also have children in school. Wengine hata wana watoto ambao wako katika ile shule ambao wanahudhuria. And then you move them to a completely different and new place. Alafu unawatoa pahali pale ambao wamezoea, unawapeleka pahali mpya kabisa. Children grieve a lot. Watoto huomboleza sana. Because you know finding a friend is not easy. Na mnaelewa, sijui kama unajua kwamba kupata rafiki ni sio rahisi. And these are some of the things that happen and we just take them for granted. We think children are okay. Let them go to school. How was your first day in school? You don't know the grief they went through. Aha, na hizo ndizo mambo hutendeka. Uliwatoa shule, umewapeleka shule ingine. Jioni nauliza ilikuwaje katika shule yako mpya. Hujui wao waka katika hali ya kuomboleza. Now, how does grief manifest itself? Je, utaelewaje mtu anaomboleza? First of all, let us get it right. That's why I said we are going to a place you don't want to touch.
Aha, kwanza tupate kuelewa vizuri. Ni sababu ndio sababu nikasema leo tunaongea juu ya mambo ambayo hatupendi kuongea juu yake. I am also a psychologist. Mimi tayari tena mimi ni msaikolojia. Ongoing, I've not finished my course. Ninaendelea na masomo sijamkamilisha. One of the things that I'm learning, na jambo moja ambalo naendelea kujifunza, is the ways psychology or counseling psychology treats grief. Ni jinsi saikolojia hujihusisha na kuomboleza. I think it was studied by men because men are not very emotional. Na mimi hufikiria hiyo mambo iliandikwa na wanaume sababu ni wao hawakuagi na hali ya juu ya kihisia. Now grief is in the emotions, not in the mind. Aha, kuomboleza huwa katika hisia zetu, sio katika akili zetu. You go for counseling and you are told a lot of things. This stage, this stage. Kwanza, grief has no stages. Aha, ukienda kwa psychologist na kupatia hii stage, hii na hii ya kuomboleza. Lakini kwanza ningetaka kuambia grieving ama maombolezi haina stage. When you are going through grief, unapoendelea katika hali ya kuomboleza, and particularly those who have gone through grief, maybe they can identify with what I'm saying. Na hasa ikiwa umepitia ile hali ya kuomboleza unaweza kunielewa. Can you tell me what stage you are in? Unaweza kuelewa sasa uko stage gani? Sometimes you wake up feeling high and well. Kuna wakati unaamka unajihisi wewe uko tu sawa na unasikia uko vizuri. The following day you don't feel like getting out of that bed. Aha, siku inayofuata unaamka hutaki kutoka katika kitanda yako. Sometimes you wake up feeling very angry. Na saa nyingine unaamka unasikia umekasirika. And you don't know why. Na hujui ni kwa nini. So we call those reactions, you know, those waves of grief. And I like the way the Bible calls it, the torrents of grief. Hey, kwa hivyo tunaongea juu ya torrents, you know, you see those torrents. Hiyo mawimbi ya hisia zetu katika hali ya kuomboleza. And it is emotional. Na inakuwa ni katika hisia zetu. And that's why I want you to get in touch with your emotions. Na mimi ningetaka niguze hisia zenu. It is not intellectual. Sio katika hali ya masomo. It has nothing to do with your faith. Haihusiki kamwe na imani yako. It has nothing to do with your faith. Haihusiki na imani yako. It is simply an emotional reaction. Hii ni hisia zako zinazoonekana wazi. And why I'm saying this? Na ni sababu naeleza hii. Because there are some places in the Bible and you see Jesus reacted emotionally. Kuna sehemu zingine ukisoma katika Biblia utakuta karibu kweli kabisa Yesu alijibu maswali akihusisha hisia zake. There is a time Jesus cried. Can you remember that? Kuna wakati moja katika Biblia Yesu Kristo alilia. There's another time he withdrew from the crowd and he used to do that after Lazarus died. Kuna early in the morning he withdrew to a place alone. Katika sehemu za Biblia tena tunamwona Yesu ametoweka kutoka kila mmoja kila mtu na amejificha pahali akiwa peke yake. So these reactions have nothing to do with your faith. Haya mambo unapoyaona yakitokea haihusiki na imani yako. There are times you see people getting angry with God. Kuna wakati mwingine utaona watu wamekasirika sana na Mungu. And that is okay. Na hiyo ni sawa tu. God understands us. Mungu anatuelewa. He is the one who created us and he knows the pain that we are going through. Mungu ndiye alituumba na anaelewa vyema zile chungu tunazopitia. We also told that you should not question God. Tunaambiwa ya kwamba hatustahili kumuuliza Mungu maswali. The Bible says come and let us reason together. Lakini tena Biblia inatuambia kujeni na tuweze kusemezana pamoja. There are times if you read the book of John you will see the discourse, I mean the discussion he had with God. Sometimes he would be angry. And if you it's all right. Katika Biblia ukasoma kitabu cha Ayubu utakuta saa nyingine Job amekasirika na ukifuata maongelesho yake na Mungu. But that is okay because God is not somebody who is not intelligent that he cannot answer you.
ile maongelezo inawezekana kuonekana kama si mazuri, lakini Mungu hutuelewa na hawezi kasirika na wewe. He may not answer right away. Inawezekana hata kujibu mara moja. But eventually he came through for Job. Lakini tukumbuke mwishowe kabisa alikuja katika hali ya Job. You may not understand why it has happened. Unaweza ikawa hautawahi elewa mbona ikatendeka. But it's okay to ask why. Lakini ni vyema kuuliza ni kwa nini. You are not asking because you don't have faith in God. Uulizi ni kwamba hauna imani na Mungu. But because you are confused emotionally. Ni sababu katika hiyo hali wewe hujielewi kihisia. Am I speaking to somebody? Sijui kama nanenea mtu yeyote. So it's okay when you grieve and speak to God. Kwa hivyo ni vizuri hata wakati unaomboleza na unaongelesha Mungu. I remember Prophet Jeremiah at one stage he told God, God, you deceived me and I was deceived. Aha. Nakumbuka katika sehemu moja ya Biblia nabii Yeremia akimwambia Mungu, wewe Mungu ulinidanganya na nikadanganyika. And he was still a prophet of God. Na bado alikuwa ni nabii yake Mungu. So God is not that small that he cannot take your punches. Usifikirie Mungu ni mdogo ya kwamba hata ukimpiga gumi hawezi kuzishika. Kama watoto kama hao wakati mwingine when they are very young they are angry, you see they sometimes even beat the parent like this. Si unaona hata saa nyingine watoto ni wadogo wamekasirika na anakuja kupiga babake na ngumi. Aje nipiga. Si ndio? Na kabisa usikie hata uchungu lakini kwake yeye amekupiga. And you understand it's because they are angry. Na unaelewa ni kwa nini anatenda yale. So grieving has nothing to do with the lack of faith. Kwa hivyo kuomboleza haihusiki kabisa juu ya imani yako, sio kusema huna imani. Now, when somebody dies, wakati Mungu anafariki, we try to explain with our minds. Mtu anapofariki, sisi hujaribu kueleza na akili zetu. And even when you go through a difficult situation, na unapoendelea katika unapopitia katika hali ngumu, we try to intellectualize. Tungetaka kuyafikiria na akili zetu. But you cannot intellectualize grief. Lakini uwezi ukayafikiria kuomboleza na akili zako na uelewe. There's this lady in the Bible who really makes me wonder. Kunaye huyu binti katika Biblia ambayo hunifanya nishangae sana. Anaitwa Mary Magdalene. Anaitwa Mary Magdalene. Mary? Maria came with a bottle of very expensive oil. Alimkujia Yesu akiwa amebeba mafuta ambayo ilikuwa ya thamani kuu. And she cried. Na akalia. As she poured that oil on the feet of Jesus. Na akamwagilia ile mafuta miguu ya Yesu. And you can see she was grieving because she was crying. Na unaweza kuelewa ni kwamba Maria alikuwa anaomboleza sababu alikuwa analia. Sometimes you can grieve because of gratitude. Saa nyingine unazalia kwa vile unatoa shukrani. When you see what God has done for you, the forgiveness that God has given you for free, the sins that you committed, you feel so bad, you feel so unworthy. Aha, unapowaza juu ya mambo ambayo Mungu amekutendea, dhambi ambazo amekusamehea, hali ambazo amekupitiza, saa nyingine unasikia hustahili. So her way of expressing a gratitude through grief was to pour the oil on Jesus' feet. Kwa hivyo Maria alikuwa anatoa shukrani lakini tena ni kama kuomboleza katika ile hali ya kumwagilia miguu ya Yesu mafuta. She was grieving the past. Alikuwa anaomboleza mambo yaliyokuwa yamepita katika maisha yake. She was using her hair to wipe the feet of Jesus. Akatumia nywele yake kupanguza miguu yake Yesu. Isn't that a crazy thing to do? Sinakaa ni kama ni jambo la ajabu. Imagine if when the pastor is here on Sunday. Imagine hebu fikiria wakati Bishop amesimama hapa Jumapili. Na my friend Sophie comes. Na Josephine ama Sophie anaingia. Anakuja, she comes and starts weeping and pouring oil and taking her hair and wiping. Ibada bado ikiwa inaendelea, anaanza kulia, anamwaga machozi kwa mchungaji, anaanza kuyapanguza na nywele zake.
Siniajabu. You think she's crazy? Tutafikiria labda amerukwa na akili. And then the Pharisees and the other leaders started intellectualizing just like we would. Na wafarisayo na viongozi wengine wa kanisa wakaanza sasa kuyawaza na akili zao. Sema sasa if Jesus knew how sinful this woman is. Wakasema Yesu tu angejua huyu mwanamke ni nani. But you know what Jesus said? Lakini unajua Yesu alijibu aje? Leave her alone. Mwache peke yake. Let her do it the way Mwachilia she knows aendele how. Na atende vile anataka. Let her do it the way she knows how. Acha atende jinsi anaelewa ni aje. So sometimes when we grieve or we want to express ourselves. Kwa hivyo saa ingine wakati tunaomboleza na tungetaka kujieleza. Let us not intellectualize. Tusijaribu kufikiria na akili zetu. Let us just do what we believe and feel we have to do. Tutende ile ambao tunajisikia kutenda na tutende vyema. Now, sometimes we misunderstand grief. Kuna saa ingine sisi hatuelewi kuomboleza. We misunderstand what grief is. Hatuelewi vyema maombolezi ni nini. And sometimes when you go to a doctor. Na saa ingine ukienda kumuona daktari. Or a counselor, for instance. Ama counselor. They may tell you. Anaweza kukuambia that you have depression. Ya kwamba una kitu anaita depression. And for sure there are moments that you feel depressed. Na ni kweli kabisa kuna saa unajisikiaga wewe uko depressed. But it is not necessarily a major depression. It is just a stage you are going through. Lakini katika hali ya maombolezi sio lazima iwe ni kitu cha kuogofya. Ni sehemu tu moja, ni ile mawimbi moja katika hali ya kuomboleza. When we get concerned is where it continues and continues for a long time. Wakati inatupa kuogofya ni wakati hiyo maombolezi inaendelea na inaendelea kwa muda mrefu. And some of the symptoms of grief, let me just give them to you. Jinsi ya kujua ya kwamba uko katika hali ya kuomboleza is that you sometimes become very irritable and you get angry very quickly. Huwa ni kwamba unaweza kasirika rahisi sana. Sometimes you don't feel anything. Kuna saa zingine husikii chochote, huhisi chochote. You just get numb. Unasikia ni kama umekandamizwa. And you can wake up and just sit there in that chair. Na unawezekana uamke na uketi tu kwa nyumba yako kwa hiyo kiti. Thinking nothing. Na haufikiri chochote. Saying nothing. Hausemi chochote. Feeling nothing. Na hakuna chochote unaua. We call it numbness. Inaitagwa kukandamizwa. Yes, kukandamizwa. Yeah. Then sometimes you feel very bitter. Sometimes you get bitter. Kuna saa ingine unasikia uko na machungu mingi. You get detached. Unasikia hutaki kuwa karibu na yeyote. You don't want to, you are not part of what is happening around. Yaani wewe huhusiki na hata hushiriki kwa yote ambayo inatendeka hata ikiwa ni kanisani. And you cannot get that loss out of your mind. Na inakuwa ngumu kutoa ile maombolezi katika akili zako. We call it you are preoccupied with the loss. Yaani wewe umekuwa tu hali yako ni hiyo ya kupoteza na kuomboleza. You feel sad. Unajihisi uko na huzuni. Sometimes you get indigestion. Your stomach is not digesting the way it should. Utakula na unahisi chakula yako ni kama haisiagiki vizuri kwa tumbo. Sometimes you feel tired. Kuna saa utasikia wewe ni mchofu sana. You have headaches. Unapata kuumwa na kichwa. Some people get chest pain. Kuna wale ambao wanaumwa na kifua. Others sore muscles. Wengine ni nyama zinauma. Others cannot sleep well. Wengine wanakosa usingizi. Sometimes you can't remember. You keep your keys here and you just... Aha, ile ingine ni kusahau umeweka hii kitambaa hapa lakini hujui umeiweka wapi. You go to the supermarket, you buy things and you forget the change. Aha, unaenda katika supermarket, umenunua, umepeana pesa mingi, lakini wewe unatoka bila kupewa change. And these are some of the symptoms that manifest when you are going through grief or when you are suffering from grief. Haya ni mambo ni baina ya mambo ambayo utaona katika mtu ambaye anaomboleza. And sometimes you may need to see a doctor. Na saa ingine itakubidi umuone daktari.
Okay, now, you know, culture. Katika zile tamaduni zetu. I don't know how we all come from different cultures. Naelewa zote tumetoka katika tamaduni tofauti. And I like people who are extrovert when it comes to grief. Na mi upendezo na wale watu ni... They just cry. Wanalia sana yes. Wakati wamepoteza. Yeah, they just cry openly. Wanalia kila mtu akijua na akiona. And that is okay. Na hiyo ni vizuri. But then there are some cultures where we are told... Lakini no, katika tamaduni zingine unaambiwa hapana usilie. Like where I come from. Lakini kama pale mimi nimezaliwa. We are told to be strong. Tunaambiwa kuwa na nguvu. If you are a mother, you are told be strong for the children. Ikiwa ni mama unaambiwa kuwa na nguvu kwa ajili ya watoto. And as a man, you should not cry. Na ikiwa ni mwanaume unaambiwa wanaume hawaliagi. Men don't cry. Wanaume hawalii. Hawalii, they don't cry. Uh-huh. And that is what we call wrong socialization. Na hiyo ndio jambo tunaita ni ile ni tabia mbaya wakati unaomboleza. Is it tabia? What do you call it? Wrong so yani the way our culture is, they tell us there are things that are contrary to what grief healing. Aha, yes. Katika tamaduni zetu kuna yale mambo tutaelezewa kitamaduni ambayo ni kinyume na ile hali ya kuomboleza. I've been to a funeral. Nimeenda katika mazishi. Where we were burying a child. Bali tulikuwa tunazika mtoto. And that child was about a year or two, less than 2 years old. Alikuwa hajafikisha miaka miwili. And I remember the pastor standing and preaching and comforting the couple. Na ninakumbuka pastor alisimama na akahubiri akijaribu kufariji wazazi. And then he told them don't worry. Na anawaambia msijali. You are still young. Nyinyi bado ni wachanga. Go and get another one. Muende mpate mtoto mwingine. Next year let us find a baby in that cradle. Tukija mwaka ujao tupate mtoto nyumbani. In other words, we believe that you replace the loss. And if it is a man who has lost his wife. He goes and marries. So ni kama tumesema hao. Thank you. Huyu mtoto amekufa anaweza kuwa replaced. Yaani unaweza kupata mwingine awe ni kama yule ulipoteza. Na akasema ingine mwanaume ikiwa ni mwanaume anafarijiwa si ataenda na awe mwingine kiafrika. Yeah, get married. Now the problem here is na shida hapa inakuwa everyone is so unique. Kila mmoja wetu ni wa tofauti. And relationships are so unique. Na zile hali ya ushirika ni za kipekee. So that even if you married another wife the following day, hivi kwamba hata ukaoa mke mwingine siku ifuatayo, or even if you got another husband or boyfriend the following day, ama ukapata bwana ama rafiki siku ifuatayo, you will still continue missing the one who died. Utaendelea kusikia umepoteza aliyekufa. So in our culture people believe you can easily replace the loss, but it is not true. Katika tamaduni zetu inakaa ni kama kawaida huyo ameenda lete mwingine. The other way we are socialized is that you should not feel bad. Ile jia ingine tunaelezwa ni kwamba usihisi vibaya. Usisikie vibaya. And when you are grieving then you are bad. You are feeling bad. Na unaomboleza wanasikia vibaya. And that's why we are told when you see somebody crying so much in a funeral, sometimes they are taken and kept in a small room alone. Na ndio unaona wakati katika mazishi ikiwa mtu analia sana katika ile umati unaondolewa kutoka kwa umati unawekwa pahali pako pekee ukalilie huko. Because they are feeling bad. Sababu anasikia vibaya unapolia. They are looking bad when they cry. Na unakaa vibaya. And in our language. Na katika lugha yetu. There's an expression which says. Kunayo hii maelezo inasema. Mundu kui ande ilo monzeo. A person mtu ambaye analia. Somebody grieving. Has ugly lips. Ati mtu ambaye analia ama anaomboleza.
his lips ama her lips zinakaa vibaya. Yeah, mundu kuya ndesi lomozio. A person who is grieving has ugly lips. Yani uso wako inakaa mbaya sana unapolia. So we tend to feel that grief is bad. Kwa hivyo tunaona kuomboleza ni mbaya. And also I have seen some people, even counselors. Na nimeona hata washauri wengine. When somebody starts crying during a funeral, mtu anapoanza kulia wakati wa mazishi, unamkaribia, unakuja karibu na yeye, na unaanza kumfanya hivi. And you keep patting them on the back. That is wrong. Hiyo haistahili. Tuokoke. Because you are telling them you are doing something bad. Stop it. Ni kama unamwambia hilo unalofanya ni mbaya, wacha. You are interrupting the flow of tears. Wewe unajaribu kusimamisha ile majonzi ama ile hali ya hisia zake. Because when they just burst into tears, sababu wanapo lia kwa wazi, think something wrong has happened. Tunafikiria kuna jambo baya imetendeka. And so when we are dealing with people who are crying or grieving for their loved ones, kwa hivyo wakati ambao tunajihusisha na watu ambao wamepoteza mapendwa wao, let us be careful to allow them to cry and make them feel it is okay. Actually, when you are not crying in a funeral, you are the one who is not okay. Ehe, tunapoona wanalia, wanaomboleza, tuwakaribie, tuambie inastahili. Actually, ile ambayo inakaa ni si kawaida, ni kwamba tuko katika mazishi na wewe hauli. The Bible says it is better to be in the house of mourning. Na Biblia inasema afadhali kuwa katika nyumba ya maombolezi than where we are laughing and enjoying ourselves. Kuliko kuwa pahali ambapo sisi zote tunacheka na tunafurahia. Now, the other misconception is that we tend to imagine that with time we will be okay. Ile shida ingine sisi tunafikiria baada ya wakati fulani tutakuwa tu sawa. But we say that time does not heal. Sisi usema wakati uponya, lakini sio ukweli, wakati hauponyi. What heals you is what you do over time. Ile ambayo inakusaidia kupona ni ile ambayo utatenda kwa wakati fulani. Deliberate actions that will lead to recovery. Na itakuwa ni makusudi yako kufanya lile unastahili kufanya ili uweze kupona haraka. The other day I was talking to somebody, a counselor. Kuna siku ingine juzi nilikuwa naongea na mshauri mwingine. And she was telling me this gentleman comes in a wheelchair. She's counseling people who have gone through, who have lost part of their bodies. This gentleman has stroke. Aha, mzee mmoja anaingia akiwa katika ile kiti ya kutembea nao, amekalia anatembea. Yeye hufanya kazi na ambao wamepoteza mambo vitu. Na, and this man lost his wife through divorce. Na huyu mwanaume alipoteza bibi yake kupitia taraka. Many years ago. Miaka mingi imepita. And he went ahead and married another one. Na akaenda mbele na akaoa mke mwingine. But he never talked about it. Lakini hajawahi kuongea juu ya hiyo jambo. It was closed chapter. Closed chapter. Ilikuwa ni chapter imefungwa basi. And he hoped over time he would be okay. Na akatumainia kwamba wakati unapoendea kupita atakuwa sawa. But because he never processed his grief, lakini vile hakukubali kupitia katika ile hali ya kuomboleza stage zote, he did not process the grief. Hakukubali kupitia ile kuomboleza aliyokuwa nayo. He suffered a stroke. Akapata stroke. And then when he opened up that day for the first time, na alipoingia kwa huyu mshauri na kwa siku mara ya kwanza akafunguka, akaongea juu yake. And then he started talking about his first wife, how she left him, went with the children and so on and so forth. Akaanza kuongea juu ya mke wake wa kwanza, vile alimuacha na akatoroka na watoto wote. And he has never seen his children ever since. Na hajaiona watoto wake tangu ile siku bibi yake alitoroka. He started wailing, crying. Alianza kupiga nduru kwa ile clinic akipakilia. He cried and cried and cried until nothing else could be done that day. Alilia, akalia kwa muda mrefu, hakuna jambo lingine lilitendeka hiyo siku. And it happened many years ago. Na ilikuwa imetendeka miaka mingi iliyopita. So the myth that time heals
is not true. Kwa hivyo hiyo mafikira ya kwamba unapoendelea katika wakati unapoomboleza ya kwamba itakuponya haifanyi kazi. Then the other myth, and I think I almost fell to that one. Ile kosa ingine is to keep busy. Ni kujifanya busy. Ni kujipa shughuli. It is good that you are busy. Na ni vizuri kujipatia shughuli. Have you heard that? Or am I the only one who has heard that one? Sijui kama umesikia hiyo ya kwamba ukiwa busy utapona. Keep busy. Fanya jambo, usikae bure. Usikae bure, it's okay to a certain extent. Inaweza kuwa ni kweli kwa sehemu fulani. But lakini you are just trying to avoid facing the real issue. Hiyo inakuwaga ni namna ya kutorokea ukweli. So keeping busy is just a kind of postponing your grief. Unapojipa shughuli ni kama unataka kupeleka kuomboleza kwako mbele, unakusukumia mbele. And neglecting your emotional health. Na unakaa hutaki kushughulikia ile hali yako ya kiafya. Now I think now we have seen where we are as a body of Christ. Sasa tumeona pahali tuliko kama mwili wa Kristo na hata kama jamii. We have seen that we don't treat grief or give it the weight it requires. Tumepata kwamba tunakosea jinsi sisi hushughulikia kuomboleza. So what is this that makes people recover? Sasa tutasaidia watu kuponya namna gani? Because I told you time does not heal. Tumejua kwamba wakati huponyi. So what heals? Ni nini basi inaponya? Okay, there's something we call acceptance, accept. Kuna jambo tunaita kukubali. Now, acceptance, I'm not using it as the opposite of denial. I know in counseling we say people go into denial. Na mimi situmi hapa kukubali kama iwe ni kinyume na kukataa ya kwamba imetendeka. No griever will deny that things somebody has died. Does anybody deny? I mean, ukiwa unaomboleza na mtu amekufa, hakuna mtu ambaye amefiwa atasema huyu mtu hajakufa. Have you heard that? Umeisikia hiyo? Okay. So what I mean by acceptance? Ninaposema kukubali ninamaanisha they are just confused. They are not in denial, they are just confused. Wao wamechanganyikiwa, si kwamba hawakubali lakini wamechanganyikiwa. That's why in Joshua chapter 1 verse 2, you have got your Bible. Ukaangalia katika kitabu ya Yoshua mlango wa kwanza mstari wa pili. God restates this to Joshua. Mungu akanena kwa wazi kwa Yoshua. He told Joshua that Moses, my servant, is dead. Na Mungu akamwambia Yoshua, Musa abaye ni mtumishi wangu amekufa. How often do we baptize death? Lakini saa ingine si tunataka kubatiza kifo. Moses, my servant, is dead. In other words, accept the fact that he's not coming back. Mungu akawa ni wazi kabisa. Musa, ambaye ni mtumishi wangu, amefariki. Na usifikiria atarudi tena. And let me point out this. Na ningetaka kusema hivi. When you are talking to children about death, unaponenea watoto kuhusu kifo, tell them the truth. Uambie ukweli. And call death by its name. Na uite kifo na jina lake. Ugly as it is. Ni mbaya na inaumiza lakini ite na jina yake. Because when you tell them he is sleeping or he is going to be with the Lord. Mkiwaambia kwamba amelala ama ameenda kuwa na Bwana. Or he has rested. Ama amepumzika. Children don't understand that language. Hizo maneno watoto hawaelewi. Because if he is sleeping then he is going to wake up. Akiwa amelala si basi kesho ataamka. If he's resting, he's going to get up. Akiwa anapumzika, atapumzika na amke tena. If he's going to be with the Lord, he will come back. Akiwa ameenda kumtembelea Mungu, si atarudi. And if he doesn't come, then that God is not good. Na asiporudi huyo Mungu sio mzuri. Because he's staying with somebody that I'd rather be with. Sababu amemchukua babangu na mimi ningetaka babangu akue hapa ama mamangu. So let us call death by its name. Kwa hivyo tunapowaongelesha tuite kifo na jina lake. And tell them that somebody has died and then explain to them what death is and waambie huyu mtu amekufa and that is alafu waelezee kufa ni nini.
Now, in Hebrews, katika kitabu cha Hebrania, chapter 9, verse 27, Mlango wa tisa mstari wa 27. It says that just as people are destined, are born once, they are destined to die, or to that effect, once to that effect. Kama vile, tunazaliwa mara moja na tunakufa mara moja. Good. So death is a fact, and it is the way God planned it to be. Kifo ni ukweli na ni jinsi Mungu alivyopanga. Job says, Ayubu asema, God gives and God takes away. Mungu upeana na Mungu huchukua. Did you apply for him to be born or to be born? Je, ulikuwa umepiga umeandika barua fulani azaliwe? So when God takes them away, who am I to keep complaining? Kwa hivyo Mungu akirudi amchukue aliyemleta, wewe ni nani uendelee kuomboleza na kunungunika? An interesting character in the book of Genesis called Jacob. Na ukimuona Yakobo katika kitabu cha Mwanzo, he refused to let go. Alikataa kuruhusu ipite. He says Jacob refused to be to be comforted. Ya kwamba Yakobo akakataa kufarijiwa when he was told that Joseph was dead, but of course we know why he did not give up, because Joseph was still alive. Sometimes you can alipoelezwa Yusufu amekufa, lakini tunaelewa sasa labda alikuwa na hisi Yusufu hajakufa, sababu tunajua hakuwa amefariki. Now when David, because people grieve differently, when David lost the baby that was born by Bathsheba, Daudi alipopoteza mtoto ambaye walipata na Bathsheba, That is in second Samuel, chapter 12. Katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 12. We are told that he grieved a lot when he was praying for this child. Let's say the child was what today we would say terminally ill. Daudi tunaambiwa aliomboleza sana wakati mtoto alikuwa angali hai. And then the time that he died, lakini siku yule mtoto alipofariki, he woke up. Alisimama. And said he's gone. God has done his will. I should not continue grieving. Akasema mtoto amefariki, Mungu ametenda mapenzi yake, nitaendelea kuishi. So what I'm saying here is that people grieve differently. Ninataka kueleza kwamba kila mmoja wetu huomboleza kitofauti. Some of you are taking care of terminal ill people. Kuna wengine wetu tunachunga ambao wamegonjeka na tunajua wanaelekea kwa kifo. You are going through a lot of grief. Wewe unaomboleza sana. And we hope and pray. Na sisi tunatumaini na tunakuombea. Finally, when God does his will, wakati Mungu atatenda mapenzi yake, you are able to accept it. Utafanya kama Daudi na ukubali mapenzi ya Mungu. Now, the other thing we need to do, jambo lingine tunastahili kufanya, we say the first one is accept. Okay? Tulisema ya kwanza ni kukubali. The second one, ya pili, is to have an attitude of gratitude. Ni kuwa na ile hali ya kushukuru. I remember when my husband died, for some reason or other, after some time I became so grateful to God. Nakumbuka wakati nipoteza mume wangu, baada ya muda mdogo, nikaanza kumshukuru Mungu. Because I was saying, first of all, I was blessed to have him for that 3 years. Kwanza nikaanza kuhesabu, Mungu alikubali tuwe tumeoana naye miaka 33. And there is so much that we did together. Na kuna mambo mengi tulitenda pamoja. We have family, we have a home. Tuko na watoto, tuna nyumba yetu. Then I was saying, God, it is good that he died in an accident. He did not have to be sick for too long. Tena nikapata jambo la kushukuru ya kwamba mume wangu alifariki kwa ajali, hakupata wakati mwingi wa kugonjeka. There were no hospital bills. Kwa hivyo hatukuwa na pesa ya kulipa bili ya hospitali. Because you know you have got to be grateful to God. Sababu umeamua itakubidi ushukuru Mungu. The other thing you need to do when you are grieving intelligently is, jambo la tatu unalostahili kufanya unapoendelea kuomboleza hata kwa akili zako, is to allocate time for mourning. Ni kupanga wakati wa kuomboleza. What I mean by mourning is not grieving. Na mimi ninapoongea juu ya
Mourning has to do with rituals. Mourning rituals like I have to stay in my house, I have to, you know, this, I have to do this. You have to allocate time. Otherwise, it can go on and on and on. Yani, ikiwa kuna mambo lazima itendeke kwa ajili ya kuomboleza, uipatie wakati na uipangie wakati ili yatendeke. In Deuteronomy 38 verse 8, katika kubukubu la Torati 38 mstari wa 8 wa 8, when Moses died, Musa alipofariki, the Israelites grieved for him for 30 days. Waisraeli waliomboleza Moses kwa siku 30. Now, I don't know, the grief can continue. If you are mourning, you can say, I'm going to mourn. But then, after the period that you have allocated, aha, it's over. Ikiwa utaendelea kuomboleza, ukiweka wakati ambao umesema, nitaomboleza wakati fulani. When that time is over, wakati ukiisha, now you have got to take steps. Ni lazima sasa uanze kuchukua hatua fulani. So that you can recover. Ili uweze ku recover. You should get concerned that you are not overcoming grief. Aha. Itakustahili ujipe nguvu usije ukafa katika ile kuomboleza. That is why I was told for the first 2 years. Aha, ndio sababu nikaelezwa kwa miaka miwili ya kwanza. Don't make any major decision. Usifanye uamuzi wa busara. Because you are not in the right frame of mind and also emotionally you are not stable. Sababu katika akili zako hauja stabilize na hata hisia zako. So though we say time heals, time is you have to know what time to take for this and that. Hata ingawa tunasema wakati huponya, lakini ni vyema kuelewa ni wakati gani nitachukua katika hii hali. And that's the time you seek help when you find you are not recovering. Na saa hiyo basi ukiona hujafikia kupona, ni vyema kutafuta msaada. Hosea chapter 4 verse 6 says that my people are destroyed for lack of knowledge. Aha, katika kitabu cha Hosea 4 na mstari wa 6 inasema watu wangu huangamia kwa kukosa hekima. And so you should grieve with knowledge. Na ni vyema kuomboleza ukiwa unaelewa. So that you are not consumed by grief. Ili ile kuomboleza isije ikakumaliza. It's important to put yourself on a recovery program. Na ni vyema kujiweka katika mpangilio wa kupona. There are many different ones. Na ziko nyingi tofauti. But the one I love most is the grief recovery method. Lakini ile mimi upenda sana ni inaitwa grief recovery method. Because I was helped through that method. Sababu nilisaidika sana kupitia hiyo mpango. And what I am finding it so unique for is that it is so well structured. Na kile mimi upenda ni kwamba iko na mpangilio mzuri. So that when you follow the steps that are supposed to be taken, hivi kwamba ukifuatilia zile hatua ambazo zinastahili kufuatwa, it will lead you to recovery. Itakuongoza katika hali ya kupona. You are able to deliver what we call the undelivered communication. Unaanza kuweza kutoa ile ambayo imekuwa haitoki rahisi. You are able to work through a relationship. Unaweza kufanya kazi ukiwa katika uhusiano. It helps you look at a relationship. Inakusaidia kuangalia katika uhusiano fulani. Particularly those who are having problems with their spouses or they are divorced or they are separated. Hasa wale ambao wako na shida na waume zao ama wa mume achana, mume separate. For you to understand what has eaten your where the rain started beating you, let's put it that way. Aha. Ili uweze kuelewa shida ilianzia pahali gani. You need to go down from the day one when you met that person. Itakubidi uanze kuanzia ile siku mlionana na huyu mtu. And then you look at the good times you had, the bad times you had. Unaangalia siku zile nzuri mlikuwa nazo, zile baya mlipitia. The challenges you have had and so on. Zile changamoto mmekuwa nazo. Until where you are. Kufikia pahali ulipo. And that way you'll be able to understand what
went wrong in your relationship. Na katika hiyo hali utaweza kuelewa ni pahali gani shida iliingia. You may not reconcile. Inawezekana hamtaweza kusuluhisha. But you will be in a better position to understand. Lakini utakuwa katika hali njema ya kuelewa. And when you get involved in another relationship, so ili ikawezekana upate kuingia katika uhusiano mwingine, you will be able to be careful. You will be able to see the, to know what went wrong so that in this other relationship you can succeed. Utaweza kuona ni wapi ulipotezea ulikosea ili hii uhusiano mwingine utaanzisha iweze kufaulu. You are also in the program, you are able to ask for forgiveness even though that person is dead. Aha, na katika ile hali unaweza sasa kuomba msamaha ikiwa huyu mtu bado ako hai. You are able to deliver what you did not communicate. Na unaweza kupeana kile ambacho hukuweza kuongea. You are also able, na unaweza tena, to thank them for what you never thanked them for. Kuwashukuru kwa yale ambao walikutendea mema ambao hukushukuru, hukupata nafasi ya kushukuru. You are also to evaluate that relationship because when people die, there's something, the way we do it is when they are alive and they do something wrong, we are always focusing on the wrong things they have done, isn't it? When they are alive, we are bombarding them. Ulinifanyia hivi, ukanifanyia hivi. Now you have repeated again. Tuna hii tabia. Mtu akitukosea, kila wakati tunashinda tukimkumbusha, ona tena. Kumbuka ulinitendea, umerudia tena. Hiyo. Then when they die, sasa wakati wamekufa, we tend to remember the good things. Tunaanza kukumbuka yaliyo mema. And now when you remember the good things, na unapokumbuka yale mazuri, and they are dead, na wamekufa, how will you thank them? Utawashukuru namna gani? So in the program, in that program, you are able to evaluate, to see the good things, the bad things, the good things. Kwa hivyo katika hiyo grief recovery program, unaweza kuona yale mazuri, yale mabaya. So that you don't create a monument of something that is really not a monument. Aha. They are just human like you. Usiende tena kujenga mfano ama idol kutoka kwa mtu binadamu amefariki, ukumbuke alikuwa bado ni binadamu kama wewe. So that's why I like the program. I will not talk more about it. I know there's someone. Sitaongea juu yake, ninajua mtaweza pata maelezo zaidi. Yes, there's somebody who is more qualified than me to talk about it. Kunaye mtu ambaye amehitimu kuniliko mimi, but I'm a beneficiary. Lakini mimi nilisaidika. Now the other thing I want you to remember, jambo lingine ningetaka ukumbuke, is that as a Christian, ni kwamba kama Mkristo, the Holy Spirit is number one comforter. Roho Mtakatifu ni nambari moja katika kutufariji. And for those of you who don't feel like sharing anything with anyone, na kwa wale ambao hataki kushiriki jambo lolote na yeyote, you can always talk to God. Ni vyema kujifunza kuongea na Mungu. I remember most of my communication was done with God. Na mimi hukumbuka kwamba wakati mama yangu alifariki, mara nyingi nilikuwa namuongelesha Mungu. Ninaambia Mungu, I used to tell him everything. Na mimi nilikuwa namwambia kila jambo. All my challenges, everything. Changamoto zangu zote namwambia. I did not hide him anything. Na mimi sikumficha chochote kile. And let me tell you, he came in a powerful way. Na nilipofanya hivi naye akaingilia kati katika njia ya nguvu sana. So ultimately, kwa hivyo ni vyema, the greatest comforter is the Holy Spirit. Ni vyema kuelewa ya kwamba ambaye ataweza kukufariji zaidi kuliko yeyote yule ni Roho Mtakatifu wa Mungu. And in conclusion, na ninapomalizia, I want to dwell for a short time on finding purpose after loss. Nataka kuongea kwa ufupi namna ya kupata kusudi ya maisha baada ya kupoteza. In fact, I have titled this talk Finding Purpose in Adversity. Nilikuwa nimeipa kichwa ya kwamba ni kupata kusudi la maisha baada nikiwa katika janga. Romans 8:28, we all know. Tunajua Romans 8:28 vile inasema, that all things work together for good, ya kwamba mambo yote hutenda kuleta mema, with those who love God, kwa wale ambao wanampenda Mungu,
who have been called according to his purpose. Ambao wameitwa kadri na kusudi lake. Seek to find what the purpose of God is. Tafadhali tafuta kujua kusudi la Mungu ni gani katika hali yako. We used to sing when we are young. Tulikuwa tukiimba wakati tulikuwa wachanga. That with God things don't just happen. Ya kwamba kwake Mungu mambo hayatendeki tu. Everything by him is planned. Chochote kile kinatendeka hutendeka kikiwa kina mpango. Get into God's pipeline. Ebu ingia katika mpangilio wake Mungu. And ask him to show you the purpose. Na muulize akuonyeshe kusudi lake katika hile janga. Why you are what you are, or where you are, or where you, why you suffered what you suffered. Kwa nini nikae katika hali nilioko, kwa nini kaumia vile niliumia. Ask him for new direction. Umuulize akupe muongozo mpya. In 2 Corinthians chapter 1 verse 3 to 4. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari ni wa 3 mpaka 4. And if you have a Bible, please open and read for us. Na ikiwa uko na Biblia tafadhali unaweza tufungulia na utuonyeshe na utusome. Somebody has found it. 2 Corinthians 2 3 to 4. 2 Corinthians 1 3 to 4. 2 Corinthians 1, 3 to 4. Anybody who would like to read it for us? Kuna mtu ameipata kwa Biblia? Anajaribu kuiweka kwa screen. Okay, yeah. Thank you. Thank you, media. You are reading NIV? New King James Version says, "Blessed be to God and Father of our Lord Jesus Christ." Okay, NIV says, let's go to NIV. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of compassion and the God of all comfort. Next, who comforts us in all our troubles so that we can comfort those in any trouble with the comfort we ourselves have received. I think that is the bottom line of it all. Na hiyo inakaa ndio kilele ya kila kitu. God puts you through a situation so that you can be a blessing to others. Mungu amekuweka katika hali fulani ili uweze kuwa baraka kwa wengine. And there is no perfect timing to start. Na hakuna wakati ambao ndio umefaa sana wa kuanza. If you have gone through a situation, ikiwa umepitia jambo and you find somebody still struggling with the same situation, na unaona mtu bado anang'ang'ana na hilo jambo kama lile ulipitia, show up. Go tokezea there. tokezea and encourage them. Na uwape moyo. I have a friend who lost her child some time back. Niko naye rafiki alipoteza mtoto wake hapo nyuma kidogo. And for 6 months that boy was lost. Na kwa muda mrefu huyu kijana miezi 6 alikuwa amepotea. And then one day she's in the ministry. Na siku moja na yeye ako katika huduma. They went to Uhuru Park for a crusade. Wakaenda Uhuru Park kwa mkutano wa nje. And then a lady came to her during prayers. Na kuna dada moja alikuja wakati wa maombi kwake. And told her, akamwambia, "Please pray for me. Tafadhali niombe. My child is lost. Mtoto wangu amepotea." Sometimes God can play games, eh? Your child is lost, and then somebody comes to you and tells you to pray for them because their child is lost. Imagine huyu mama mtoto wake amepotea miezi 6, alafu umeenda katika wakati wa maombi, mtu anakuja na kuambia niombe. Mimi nimepoteza, mtoto wangu amepotea nyumbani miezi 6. And she did not know that this lady has also lost her child. Na mwenye kuomba aombewe, hakujua mwenye kumuombea hata naye amepoteza mtoto miezi 6. Then she obeyed the Holy Spirit. Na yeye akatii Roho Mtakatifu. She prayed with that lady. Akaomba na yule dada. And the following Monday. Na Jumatatu iliyofuata. Her child showed up. Mtoto wake akapatikana. Can you see? Unaona? The way God works. Vile Mungu utenda kazi. What you are going through, somebody else is going through, and maybe God wants to use you so that blessings can come to both.
ile unapitia kuna mwingine anapitia na labda Mungu amengoja akutumie ili baraka zitiririke na hata na wewe utoke kwa ile shida. Don't say I am waiting until I get my child then I can pray for you. Aha, labda mama angemwambia mimi nimepoteza mtoto nitakuombea baada ya wangu kupatikana. Usiseme hivyo. Pray anyway. Wewe muombe. Don't wait and say I am going to pray because when I get my own husband, when I get married. Aha. Mimi nitaombea wengine wapate bwana wakati mimi nitapata. Get together with that other sister who is also praying for husband. Pray together. Patana na huyo dada mwingine ambaye anatamani kupata bwana, ombeni pamoja. Don't wait for you to feel healed from grief to go and comfort those who are grieving. Usigoje mpaka siku moja upoteze mtu ili usikie kuomboleza ni nini ili uweze kuwafariji wengine. If you have gone through grief is because God wants you to encourage those who are going through grief. Ikiwa unaenda changamoto ya kifo, Mungu amekuruhusu ili uweze kutia moyo wengine ambao wanapitia ile jambo. Your painful experience, ile uchungu nao hisi, may be the birth of your ministry. Inaweza ndio itazaa ile huduma yako. In Isaiah chapter 6 verse 1 to 8 you will read slowly. Katika Isaiah 6 ukasoma hapo kuanzia mwanzo. He says that in the year that King Uzziah died, inasema ya kwamba mwaka King Uzziah alipofariki, I saw the Lord. Nilimuona Bwana. And then he heard, na akasikia, a voice asking after he had seen the Lord. Baada ya kumuona Bwana akasikia sauti. Whom shall I send? Nitamtuma nani? And who will go for us? Na ni nani ataenda kwa niaba yetu? And he quickly said, here I am. Na mara akasema mimi niko, nitaenda. Don't remain a victim. Usiwe katika hali ya kuangamizwa. Don't wallow in self-pity. Usikae pale ukijihurumia. Be a Dorcas. Kuwa kama Tabitha wa zamani, Dorcas wa zamani. Even though she was a widow, hata ingawa alikuwa mjane, she had gathered all the widows around her. Yeye alikuwa amewakusanya wale wajane wote wanamzingira. To minister to them. Na alikuwa anawahudumia. If you are divorced, ikiwa mmepewa taraka, don't wallow in self-pity. Usikae pale ukijihurumia. Get other people who are also struggling with their marriages. Aha. Pata wengine ambao wana changamoto katika ndoa zao. Encourage them. Wapatie nguvu na uwape moyo. And therefore don't be a victim. Na usikue wewe ndiye unaumia. Be a victor. Uwe mshindi. That's why I say show up. Aha. Ndio nasema tokezea. Thank you. Amen. Thank you.